Wakristo na viongozi wa Kristo na Waislamu tayari tumezungumza hapa. Wale ambao wamekuja hapa nyumbani wafanya biashara, hamjambo? Asanteni sana. Sasa tulikuwa tumemaliza maneno. Yale ambayo yamebaki ni machache sana. Lakini kwa sababu wale wafanya biashara wameingia, nataka niseme yale ambayo wao watasikia vile vile na wale ambao hawako hapa. Kwanza wale wafanya biashara wa Kibra ambao walipata madhara juzi, poleni sana. Poleni sana sana, tunaambiwa ya kwamba Viosk vilichomwa, sasa mkapata hasara kubwa zaidi. Sisi tuko pamoja na nyinyi. Na nimesema ya kwamba tuwasaidie nyinyi na vifaa kama mabati ya kujenga tena zile Viosk zenu. Sawa. Hatutaki ugomvi, hatutaki uharibifu wa mali ya mtu yoyote. Tumesema tunataka kufanya maandamano kwa njia ya amani, ambayo watu wasichukue hii kama fursa ya kuingilia kwa biashara ya watu wengine, kuharibu mali ya mtu yoyote. Hiyo italeta sifa mbaya sana kwa kama muungano. Kwa hivyo tunataka amani na umoja ya Wakenya. Yale tunapigania ni kwa manufaa ya watu wadogo, kwa manufaa ya watu ambao wanahangaika, kwa wale wafanya biashara, kwa wale ambao hawana chochote. Hiyo sisi tunapigania. Ikiwa kama wewe sasa unachukua fursa hiyo kwenda kuingilia biashara ya mtu mwingine, wewe ni mpumbavu. Wewe hujui kwa sababu gani sisi tunapigania. Sasa hapa kanisa ilichomwa, sio hasara kubwa zaidi, lakini hiyo ni njama ambayo imepangwa nje ya Kibra na wale watu ambao wanapinga mambo yetu. Wanataka kuleta jina mbaya kwa movement yetu, kwa sababu jamaa hao wanafanya njama kama haya. Lakini tunasema shetani, shetani. Hey, sisi hatuwezi kufanya kitu ambacho inaleta athari kwa watu wetu. Tunataka kuona kama watu wetu wanaishi kwa njia ya amani na kwa njia ya upendo. Kibra ni sura ya Kenya. Kabila zote za Kenya wako Kibra. Hakuna mchoto ambayo hayuko Kibra. Mimi nimekuwa mbunge wa Kibra kwa miaka 20. Hakuna mtu yote ambaye amenishinda hapo Kibra, hata Nairobi mzima. Na kila mara kwa mara nilikuwa nachaguliwa na kura mingi zaidi. Na zaidi zaidi. Na kabila zote walikuwa wanapiga mimi kura. Sangine Wakikuyu pale hawanipigi mimi kura kwa ya urais, lakini kura ya mbunge wananipigia mimi. Urais wanapigia Kibaki. Wakamba wanapigia Kalonzo ya rais, lakini ya mbunge wanapigia mimi. Ndiyo sababu mimi nilikuwa napata kura mingi zaidi. Kwa hivyo mimi nimekuwa pale na mimi ni mtu wa Kibra. Ulisikia mimi nikisema wakati nilikuwa kunakuwa na ile janga ya Mau, mlima ya Mau, kasema mimi niko tayari kurudi kuuza mandazi Kibra, lakini Mau ihifadhiwe. Sinisema namna hiyo. Bali mimi nitastaafu Kibra. Sikili mimi nastaafu, nitakuja kwenu mpatie mimi plot pale Kibra. Nitajenga huko. Kwa sasa sisi tumesema kama wana Azimio, maandamano simulazimisha kufanya maandamano. Mnaka jamaa amekataa kuongea na sisi. Tizi tumekuwa na dai nne. Kwanza tumesema tunataka gharama ya maisha ipunguzwe. Bei ya bidhaa muhimu, bei ya bidhaa muhimu imepanda sana. Bei ya unga, bei ya mafuta ya kupika, bei ya petroli, bei ya diesel, bei ya sukari,
karo ya shule, ata bei ya stima, yote imepanda, ata kodi ya nyumba iko juu sana. Kwa hivyo tunasema tunataka ipunguzwe. Wahenga walisema ati kibebacho kikivuja nafuko mchukuzi. Kwa hivyo tukasema tunataka ivuje ili tupate nafuu. Sasa tunasema hiyo ni kwanza. Pili tukasema tunataka kwa haki. Tunataka kujua matokeo ya uchaguzi iliyopita. Maana yake nyinyi mnaona bwana Chebukati akikimbia pande ile na watu wawili. Na Cherera na watu watatu. Kwa hivyo walikuwa tatu pande hii na nne pande hii. Sisi waende wazimu. Manake watatu walisema bwana Ruto alishinda. Wanne wakasema hapana, Ruto hakushinda. Na wakatoka kutoka pale Bomas of Kenya wakaenda kule nini? Serena, wakaongea na waandishi wa habari. Wakasema ile matokeo Chebukati anatangaza sio halali. Tukaenda mahakama kuu. Mahakama kuu wakasema ati wanakubaliana bwana Chebukati. Tukasema ndio. Sisi tukubaliana na maamuzi ya mahakama kuu, lakini tunaheshimu. Na tukakaa namna hiyo. Lakini baadaye kukatokea sasa mambo tofauti. Ukweli imetoka. Kule ambaye anafanya kazi kule ndani akapiga firimbi na katoa matokeo iko na sahihi, iko na stempu na iko na ni hata na ile inaitwa barcode ambayo ukipiga picha namna hii inakuambia wewe wapi hiyo ile rushwa, siku gani, saa ngapi.